ni moja kati ya jina ambalo hivi sasa linawaumiza vichwa kwelikweli mashabiki wa Simba, wanachama pamoja na wapenzi wa klabu hiyo, ni Elie Mpanzu. Manake ni moja wachezaji ambaye amehusishwa sana na klabu ya Simba, lakini mpaka hivi sasa mambo bado kwelikweli. Je, dili hili mpaka hivi sasa linakwenda vipi? Limefikia wapi? Sisi tumegonga hodi kwa moja kati ya wakala wa kabumbu pale katika nchi ya DR Congo, Trezor Boon, ambaye yeye huyu anatuelezea kwa uzuri. Trezor Boon, ambaye yeye huyu, kwa nini Boon? Boon, lazima uichagize hiyo Boon ili mwingine asije katamka Boon. Usije ukatamka Boon. Au ni wewe? Nani unataka kupiga kama yule nani ya Mwinyi Zaera ile? Bo, unajua hivi anamaanisha nini? Yule inakuwa ni nani, ni kama kiunganishi fulani. Kwa mfano kama ukienda Burundi, ndio unaweza ukawasikia huwa wanapenda kuongea anatanguliza ngo. Naam. Yaani kabla hajaongea kabla hajasema neno, vile vile kama Mwinyi Zaera alikuwa anaweka, yeye anaweka ngo. Kwa hiyo ni kawaida. Naam, Jeff alikuwa anachagiza hapo, lakini cha msingi zaidi tumsikilize Trezor Boon. Yeye anabainisha zaidi juu ya Elie Mpanzu. Huyu ni mchezaji wa namna gani? Na endapo Simba wakifanikiwa kunasa saini yake, mambo yatakuwaje? Huyu hapa. Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri, anajua anacheza kwa midfield. Mchezaji mzuri kabisa. Anajua mwaka huu hiyo timu yake inaitwa Vita Club haikuwa na wachezaji wengi wazuri, haikufika kucheza hiyo watu tunaita huko kwetu wanaita Lina Foot, haikucheza haikufika kwa hiyo timu tatu kubwa, lakini ukaangalia vizuri ni yeye mchezaji mwenyewe alikuwa anacheza, alikuwa anaonekana ndani ya timu wakati yote hiyo Vita Club inacheza. Walicheza wengine, kuna competition nyingine wanaita Coupe du Congo, ni yeye ndiye alifikisha hiyo Vita Club ku final na kubeba kuchukua kikombe ya Coupe du Congo. Ni mchezaji mzuri, ana skills mzuri, anapana passes mzuri na anafunga pia. Nafikiri kama Simba kamchukua ni mchezaji anaweza kusaidia, kwani unajua angali kijana, ana hiyo challenge na anapenda aende mbali zaidi. Na unajua Simba gisi inajiweka, inajipanga. Nilikuwa nasema gisi Simba inajiweka, wanatia pesa, wanauza wachezaji, wananunua wachezaji huku na huku. Ule kijana anaweza kusaidia timu pia iende mbele, isonge mbele, ifike hata ku final ya Champions League, ya Champions League. Ni mchezaji mzuri kabisa, angali kijana, ana ma skills mzuri. Nafikiri Simba haitakuwa imekosea kuchukua hiyo kijana. Kabisa, Trezor Boon huyo, wakala wa wachezaji pale DR Congo akimwelezea kwa uzuri zaidi, Trezor akimwelezea zaidi Elie Mpanzu. Bila shaka amesikika kwa uzuri kwelikweli, na sisi hapa katika meza yetu ya uchambuzi tunamtazama Elie Mpanzu. Ni mchezaji wa namna gani, Hans Raphael? Tumtazame huyu, mara baada hapo tumuingize sasa, manake watu walikuwa wanaulizia sana ubao uko wapi, ubao watu wanautaka ubao ama producer wa show ubao ameutupilia mbali, lakini mwisho wa siku ubao huo wapo sasa, na ubao hii leo pia utamtumbukiza Elie Mpanzu. Elie ni moja kati ya bidhaa za moto katika ligi ya Congo, kwa maana msimu uliopita na ilitakiwa kuwa signing ya kwanza ya Simba, kwa sababu Mpanzu alikuwa tayari kujiunga na Simba na walikuwa washakubaliana kila kitu kati ya Simba na Mpanzu. Kilichotokea, Mpanzu aliwaambia viongozi wa Simba kwamba amemaliza mkataba na Vita Club. Kwa hiyo Simba wakajua anampata kama free agent, mchezaji ambaye ni huru kabisa. Kilichokuja kutokea wakati Simba wanataka ku close deal, kapata taarifa kwamba Mpanzu bado ana mkataba wa mwaka mmoja na Vita Club. Na wote tunajua kwamba sasa hivi AS Vita wako chini ya Waturuki. Yani rais wa Congo ndo alisaidia zaidi Waturuki kuipata AS Vita. Kwa hiyo wale Waturuki wanahusika pia na masuala ya madini, wana pesa nyingi sana. Kwa hiyo ugumu umekuwa
uko hapo kwa Waturuki kumwachia mchezaji wao ambaye ni bidhaa ya moto. Kwa hiyo kama Simba watashindwa kupush mezani wao na AS Vita wakakubaliana, basi ni ngumu sana kumpata Mpanzu unless wasubiri mwishoni mwa msimu unaokuja sasa uweze kumpata kama free agent. Lakini kwa umri wake miaka 22 akikiwasha tena msimu ujao unashangaa Waarabu nao wanakuja wanamtaka. Au unashangaa vilabu vingine vikubwa kutoka Afrika Kusini kama Mamelodi Sundowns nao wanamchukua. Kwa hiyo competition ni kubwa sana kwa Elie Mpanzu. Lakini taarifa nilizonazo viongozi wa Simba wanakwenda kupushi tena kwa mara ya mwisho kuweza kumpata. Na taarifa ambazo pia nimezifuatilia ndani ya wiki hii. Leo ni Jumanne. Jumatano kesho, Alhamisi, Jumaa wanapushi kweli kweli kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya Elie Mpanzu. Sasa huyu Elie Mpanzu Hansi, hebu tumuingize sasa katika ubao huo endapo Simba watafanikiwa kunasa saini yake. Unaona moja kwa moja anakwenda kuingia kikosi cha kwanza na je atakwenda kuisaidia kiasi gani Simba chini ya kocha Fad Davis? Well, Elie Mpanzu ni kijana ambaye ana umri mdogo miaka 22, ana kimo kidogo, sio mrefu. Yaani kama wakongo wengi kama tunavyowaona kina siwi makabili lepo, hapana, si aina ya mchezaji wa hivyo. Ni mchezaji ambaye ana kimo kidogo, sio mrefu, lakini ana kasi kweli kweli na amebarikiwa ujuzi. Ukimtazama Elie Mpanzu ni versatile player kwa maana ya ana huo ukiraka, lakini by nature ni number 10. Kiwauliza Watanzania wengi watakwambia Mpanzu ni winga, lakini by nature Elie Mpanzu ni number 10. Lakini muda mwingi sana huwa anaenjoy kwenda pembeni kufanya mikimbio ya uongo, tunasema ni decoy movement. Lakini movement zake za kwanza huwa zinaanzia kwenye hili eneo, kwa maana ya zone 14. Hili eneo atashuka hapa wakati timu inajenga mashambulizi, atakuja kwa namba 6 wawili, atatengeneza overload, afu atatoka tena kwenda kwenye zone 14, atakwenda pembeni kufanya decoy movement, and then atarudi kwenye haya maeneo na kwenda kumalizia mashambulizi ya mwisho kwenye final third. Umeona ni mchezaji ambaye anatumia miguu yote miwili. Katika soka la kisasa sasa hivi Paul Mkai tunasema unatakiwa kuwa na inside forward. Issue ya mawinga wa kizamani wale orthodox ambao wanaishi pembeni imekufa. Ndio maana winga anacheza msimu mzima anafunga goli moja. Ni kwa sababu anaenjoy zaidi kuwa pembeni. Unapozungumzia inside forward hapo unamaanisha nini kwa faida ya msikilizaji wetu ambaye anatusikiliza? Ninachomaanisha ni kwamba Simba wanaweza kuamua kumtumia Mpanzu kutokea pembeni lakini akiwa na uhuru wa kuingia ndani. Okay. Kama anavyofanya mtu kama Pacome Zouzoua na Maxi Nzenge. Hawa wote una kwenye sheet, kwenye makaratasi unaona kama mawinga lakini wana operate zaidi katikati kama namba 10. Hao tunasema ni inside forward. Si aina ya mawinga ambao wanaishi pembeni wanakumbatia mstari kama Dukapele Moroko, hapana. Wao wanapenda zaidi kuingia ndani kufanya vitu vitokee. Sasa kwa ninachomaanisha ni kitu kimoja. Namaanisha kwamba Simba Fadlu Davids ana enjoy zaidi pia kutumia mfumo wa 4-3-3. Sasa kuweza ku accommodate wote wachezaji, anaweza kaamua kaenda na Okejefa Augustine kama namba 6. And then mbele yake akawa na Jean Chazawa kama namba 10 wa kushoto, and then akawa na Deborah Fernandez kama namba 10 wa kulia. And then pembeni sasa upande wa kushoto wanaweza kumweka Joshua Mutale, and then kwenye flank ya kulia wakamweka Elie Mpanzu. Na maanisha nini? Simba wakiwa wana mpira sasa wamefika kwenye zone 14, kitakachofanyika Chazo huu atabaki kwenye hii zone 14, and then Joshua Mutale kwa sababu naye anaenjoy zaidi kuingia ndani kwa sababu naye by nature ni namba 10, yes anatokea pembeni, ataingia ndani, and then Mpanzu naye ataingia ndani kutengeneza idadi ya namba 10 watatu. Kwa pembeni patakuwa pamebaki wazi, ni nafasi ambayo Kapombe na Zimbo watakuwa na overlap hivi. Kwa kwenye midfield hapa ukitazama Simba watakuwa na viungo watano. Ni ngumu sana kuweza kuidominate Simba ambayo ina viungo watano. Na ndio imekuwa ni silaha kubwa sana ya Yanga msimu uliopita. Kwamba Pacome na Max wanaingia ndani kuungana na Stefani Aziz Ki. Lakini tayari kwenye namba 6 una Mudathiri Haya Abasi, una Harid ya Ucho. Tayari yani hakuna namna yoyote utaweza kuwa match kwenye midfield kwa sababu timu nyingi sana zinatumia viungo wanne mpaka watatu. Sasa wao wanakuwekea idadi ya viungo watano.
kwenye box, I mean kwenye midfield. Ndicho kitu Simba ambacho wana kikosa. So ukimtazama Somba Onana hakupi hizo sifa. Ukimtazama mtu kama Kibu Denis hakupi hizo sifa. Sasa uwepo wa Joshua Mutale anakupa hiyo quality. Sasa Mpanzu umemtaja ndugu yangu Kibu.